ndezenu. Hao walifaidika kitambo. Hata mtu akiwa na watoto, ukipea huu sahani ya kula malise, uwezi rudia kupeta na hiyo sahani, unatafuta ili iko na njaa kupea chakula. Sisi ndio tuko na njaa. Na kutoka leo kila siku mimi naomba wewe na Rais William Ruto, nikijua nyinyi watu mko na huruma, watu mnapenda watu, muanze kusema kutoka leo nyinyi wawili, 1 shilling 1 kilometer. 1 shilling 1 kilometer. Tukisema hivyo tena bahati nyingine ya kwenda mbinguni itapatikana. Ya mwisho, Your Excellency. Mimi nikiwa mtu ya mkono yako na Rais William Ruto katika kaunti ya Samburu, kasi yangu ni kuhakikisha nyinyi wawili mnapendwa, mnatunzwa, mnashikana pamoja bila kuambiwa story ya kando kando, na mtu akisema Ruto anasema Rigiji ama Gachagua. That is my job in this country, to make sure that our country is united, because if the president and the deputy president are united, this nation is united and will stand firm as a country. Na hiyo ndio mimi nashunga hapa kila siku nikiwa katika kaunti, kuhakikisha nyinyi wawili mnatembea pamoja. Na mimi nataka kuambia politicians wale wanajaribu kugawa rais na deputy, hiyo komeni, wachane na hiyo upuzi. Kila mmoja ukiwa politician, ukiwa mtu wa serikali, president ya nchi hii ni William Samoei Ruto, deputy president ya nchi ni Rigathi Gachagua. Number one, number two. Wakati Ruto ayuko, Gachagua ndo president. Wakati hivyo hivyo. So that is how this country is supposed to be. So mimi nasimama hapa nikisema, nikisikia unakuja hapa, mimi naurauka mapema, nitayarisha kila kitu, nihakikishe umepokelewa. Kama leo, mimi nikijua huko, mimi nahakikisha ile ngombe inatawala imeshindwa. Nahakikisha hii tent iko sawa sawa. Nahakikisha hii kwaya iko sawa sawa, anakungoja. The same thing with the president. And that is what I expect from every single government official in this country, to treat the president and the deputy president with respect as one unit, because hawa walichaguliwa na sisi tuko nyuma yao. Ya pili, Your Excellency, as far as I know, mimi as far as I know, the party leader ya UDA ni William Samoei Ruto. That is the party leader ya UDA, ile chama ile nichagua mimi. The deputy party leader sio tena wawili, ni mmoja tu, Rigathi Gachagua. So hata kwa party tuko tu na number one na number two. That is the instructions mimi nilipewa siku ile niliingia UDA mpaka saa hii, na haitafunjwa na mtu. Hawa wawili ndio wakubwa wetu wa chama. Na hiyo ndio tunataka, mtindo tunataka kufuata, ndio nchi yetu iweze kuungana. So tukiwa president one, number two. Party one and number two. Wapi ndio tunatafuta chama ingine ama inji ingine ya kusema hapa ni deputy president, hapa ni president, hapa ni nini. That is one unit. And that is, as far as I know, hiyo ndio mimi nafuata. Mpaka siku ile, labda siku ingine. We also have parties who are coalitions to us. Kulikuwa na Kenya Kwanza, hata Jubilee sahi ya Sabina Chege imekuwa part of us. Ile ya Sabina Chege, because muna sikia kuna ingine kioni ya nakimpizana na yuku. Lakini ya Sabina ndio sisi tunakubali. Ama na muna gani? So, when you have a party leader, UDA. You have a president, UDA. Deputy president, a president, William Ruto president, deputy president, ni Rigathi Gachagua. Number one and two. UDA, number one and two, ni hawa wawili tu. Hakuna mtu ya tatu. Kwa nini tunataka kugawa hawa? Kusema hivi na hivi na hivi from politicians. But Your Excellency, I have to report this. I'm even shocked. Na mimi nilisema mimi sio mtu wa kuja kusimama hapa nikose kusema ile kitu yuko. Na hiyo Wasamburu atakwambia ile kitu mnataka kusema nitasema. Jana kwaya ikipractice hapa ikiwanja. Na mimi kama ndio naleta hiyo kwaya, wapokee rais na wapokee deputy president in the same manner. Bila kufikiria, because hawa ndio, those are my two bosses. Lakini hawa mama jana wakipractice hapa kiwanja, na wamama wako hapa tatibitisha, some women from Nairobi office, wakakuja kuambia wamama hapa, musitaje jina ya Ruto, na musitaje jina ya UDA. So tumelete upusi yote wanadika kwa WhatsApp,
mnakuja kuleta Samburu. Hii Samburu ni ya Ruto, hii Samburu ni ya Gachagua. Na mimi nataka hiyo mama. Because sijapata ya jana, ingekuwa maneno mengine kama ningekuta hapa jana. Ingekuwa maneno mengine na mimi nataka, mimi nafikiria kwa hii crowd. Wewe ukurudi Nairobi, wewe hiyo mama. Kwenda omba Mwenyezi Mungu akusamee. This county, so long as I'm the governor, Rigathi Gachagua is the second in command. Ruto is the first in command. Hata kwa chama, kasi yangu moja ni kuwa mtu ya mkono ya hiyo watu wawili. Wewe kama uko hii unakuja kutoka Nairobi ukifanya katika ofisi huko juu, unakuja kugawa watu yetu, shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Hata mimi nakasirikanga hiyo politicians wakikaa kugawa sisi. Sasa unakuja kiwanja hii ambayo mimi ndio nimepiga tractor, nataka kupanda nyasi, nataka kutengeneza hiyo siku nyingine deputy akikuja na president ikae afadhali. Wewe unakuja kugawa deputy president na president. Kwani unataka chama gani isifue kama utaki UDA isifue? Unataka chama gani? Unataka chama gani isifue? Unataka president gani isifue kama William Ruto? Na mimi nataka kuambia watu intelligence, mnajua hiyo mama, mpeleke huko juu na kesho hiyo mama atoke kwa serikali aende kutembea huko kusurura kusema ile kitu anataka kusema. Because hakuna mtu mimi nitakubali kugawa chama yetu hapa ama president na deputy president. And that mama should never come again to Samburu. Azia ikanyaga, mimi naomba ofisi wasilete tena. Aende mbali kabisa. Kwa hiyo mashache, your excellency, mimi niko hapa kwa niaba yenu kama serikali yetu ya huko juu. Mtuondolee watu kama hawa. Hata politicians wengine wanaongea hii na hii, pia wawekwe kando. Everybody must line up behind the president of Kenya, William Ruto, na behind the deputy president, Gachagua. Kabla sijakaa, bibi yangu atanichapa kama hata hajasalimia watu. Na mimi naomba tu akuja aseme, mama kuja, kuja tu sema habari. Najua watu watafikiri sijaoa. Si bibi ni mrembo? Ama unaona mimi sio mchache. Wakati niliona wasichana nikaangalia nikaona huyu sio mbaya, lakini akai mbaya sana. Lakini hata mimi sikai mbaya ama namna gani? Ndio sikai mbaya. Hata naambianga yeye akijisikia. Our deputy president Rigathi Gachagua, governor wetu, senator wetu, all MPs present, all the other leaders, habari zenu na mama wetu. Naitwa Beverly Lelelit, mimi ndo first lady wa county. Mimi sina mengi la kusema kwa sababu mengi yamesemwa. Ningependa tu kuambia deputy president wetu, asante sana kwa kuja kuchangia wa mama wetu. We don't take it for granted. Tunashukuru sana sana sana. Kupata deputy president kuja kuchangia wa mama si kazi rahisi. Nashukuru sana. Na nina jambo lingine. Kuna hii truck ilidonetua na Mama Resho Ruto. Iko hapo nyuma. Leo kuna free cancer screening. Ningependa tu kuomba wa mama wetu tutumie hiyo truck kwa sababu mama wetu alidonate akitaka kusaidia wa mama wetu wa Samburu. So tutembee huko, twende toka screeniwe cancer. Asante sana, Mungu awabariki. So finally, mimi naomba through senator wetu, senator ya Kenya, pamoja na National Assembly, itualike tuongee maneno ya fourth generation formula wote. Because pesa ikikuja kwa counties ya Samburu na zingine, kwa ukweli inasaidia. Sasa, sijasoea protocol sana. Sijui kama nafaa kwa alika deputy president? Okay. Nimeambiwa niko sawa. So, kwa heshima kuu, tuko na number two in command of the Republic of Kenya. Kila mtu asimame na apige.
waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCA, akina mama wa Samburu wa mjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Enda subabogi. Mesi si Yesu. Muriega. Gaide muega. Nahide shiode. Asanteni sana wa mama wa Samburu. Nimefurahi sana kufika hapa Samburu. Na kwanza nitoe shukurani kwa makaribisho ya hali ya juu. Wale wa mama walitukaribisha sisi na nyimbo tamu sana. Asanteni sana kina mama. Huyu mama Pauline ameniangaisha sana Nairobi juu ya hii arambe ya kina mama. Alikuwa anakuja kwangu asubuhi, anarudi saa sita, anarudi jioni, nakuwa ni kama dawa. Akija kutetea kina mama wa Samburu. Mpigieni yeye makofi. Na huo ndio uongozi. Uongozi ni kufikiria wale watu ambao walikuandika kazi. Kwa sababu hao ndio matajiri wako. Kwa hivyo wewe mama Pauline unaendelea vizuri na mimi nashukuru. Kanyangia hapo, usitoke hapo. Kwa sababu mtu yote anafikiria wa mama, anafikiria jamii, anafikiria nchi yetu. Kwa sababu ukisaidia kina mama, umesaidia jamii. Na mimi nataka nipongeze wa mama wa hapa Samburu na wa Jamhuri ya Kenya kwa juhudi zenu za kushika na kushikilia maboma na pia kwa bidii zenu katika maendeleo. Akina mama ndio nguzo ya taifa. Na sisi tunajivunia nyinyi sana akina mama. Kila pahali mko mnashikilia vizuri. Na kwa hivyo ndio tumekuja hapa kuchangia akina mama kutoka kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Amenisalimia sana. Mmesalimika? Pia amenituma na mchango wa kina mama. Kwa hivyo sisi tumekuja kwa sababu wa kina mama ni watu ya maana sana. Na kwa hivyo tutakuwa nafasi ya kuchanga pesa tusaidie hao hizi vikundi za kina mama ziweze kuendelea. Na tukisaidia wamama tumesaidia wazee, tumesaidia watoto. Na ndio mimi nataka niseme hapa nikiwa Samburu, ile maneno ilikuweko ya kuangaisha wamama na mambo ambaye haifai imepitwa na wakati ya FGM. Ningetaka niseme hiyo maneno hatutaki kusikia mambo yake. Sio hapa Samburu peke yake lakini katika Jamhuri la Kenya. Na tungetaka kama iko mahali naendelea, machiefs wetu, assistant chiefs,